Hivi anko, ngoma za kijini kwenu unachezaje? Yaani anko wewe huwezi kuamini. Yaani kijini kwetu kuna raha sana. Ngoma za kijini kwetu unaweza kujikuta unacheza. Yaani ule ila hata ile hamu ya kwenda kula unakosa. Umeona eh? Kuna zile ngoma za wale wananii wale. Wale wanani wale wachaga kishumundu wale. Cheza haye ye. Haye ye ye. Basi anko ka, inatosha basi. Muona sasa hivyo eh? Basi asikwambie mtu mjomba. Yaani kijijini kwetu wanko kuna vitu fulani vina raha sana. Kweli wa kijijini. Kwa nini unasema hivyo wanko? Kwa nini unaonekana kijijini sana eti? Unaonekana tu wa kijijini. Ni mshamba. Anko, mbona sasa kama unataka kunizalilisha anko? Sema mshamba wangu nini, hebu angalie eh? Cheki nilivyopendeza, nimetupia mwenyewe, nimekuja mjini, nikae na mkongo fulani, niambia tena mimi ni mshamba anko kweli. Kwa hiyo anko nifanyie sionekane mshamba. Habari? Salama shikamo. Anko. Mamsani yani na kati mnalingani. Kimjini inaitwaje hiyo? Tuachane nayo. Samani. Mimi nimehamia hapa mtaa wa pili. Lakini nyumba yangu ina tatizo la umeme. Tatizo la umeme? Ehe. Kwa hiyo sasa nilikuwa na shida na fundi. Maana mimi hapa ni mgeni, hata sijui mitaa. Sijui nitampata wapi. Ah! Fundi. Anti, wao usipate shida. Fundi ni huyo. Hei, basi imekuwa mama yangu. Huu ni fundi. Mtaa mzima unamtegemea huyu. Basi imekuwa vizuri. Tunaweza kwenda? Samani. Kwani unasema nyumba yako iko? Hapo tu nyumba ya kwanza ya pili. Unaitwa kwa mama Mabula. Kumbe hapo tu. Sawa, wewe tangulia. Sisi tuende kuchukua vifaa afu tunakuja. Kumbe mnapafahamu. Basi nilikuwa naomba msichelewe maana nina mambo mengi ya kufanya. Sawa jamani. Asanteni. Acha basi mimi nitangulie. Ah bye, tuakuja sasa hivi. Oya Asma. Mimi maswala mimi nimejifunza lini? Acha ushamba hapa mjini, utaki kuacha kazi. Ha! Unashangaa nini? Akati hatuna hata hela, afu nakataa kazi. Wewe ni fundi umeme. Masawa, tuondoke. Yes, sir, madam. Lakini sasa anko, mimi nikifika hapa nitatengeneza na nini? Mimi sio fundi, hata vifaa sina. Acha ushamba. Tena uko huko tutajua. Asma. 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 Mbona unaniingiza kwenye matatizo Asma? Acha uoga. Anko anko. Hatupotezi muda. Hodi. Wenyewe. Nani? Mafundi. Karibuni. Tunashukuru asante. Basi ndo mafundi mkuu. Mbona baki huko? Em choko. Sasa fundi, tatizo kubwa ni taa. Taa ziwaki. Sasa sijui tungezunguka huko nyuma. Na taa yenyewe ndio hii hapa. Hii haiwaki. Ukishamaliza hii, utamia na taa za ndani. Kwa kumbe taa hii hapa pia na taa zingine za ndani haziwaki. Sasa sijui nikupe labda nini. Hapo mimi mfupi sana kwa kweli. Sasa nikwambie kitu, hamna ngazi. Ngazi ipo, sijali kuhusu hilo. Kuhusu habari ya ngazi basi hamna shida. Basi naomba niletee ngazi. Sijui utanisaidia hata kuibeba ni ile pale. Ile pale. Kumbe ni ile pale. Basi haina shida, ngoja nikaichukue tu mara moja. Yandani, matatizo ya umeme, huyo ndio fundi kiboko. Kweli? Yaani nitashukuru kwa kweli, nateseka. Wewe ni fundi, aje anafundisha watu. Yaani hapo kwenye kufungua darasa anko utanichoma. Mimi bado kukulia. Dada, mimi bado kufungua darasa. Sawa. Huyu mtoto mchochezi sana huyu. Utaniumiza mimi. Samani. Yesu. Ni kumbwa kijini kwetu. Sasa jamani, mimi niko ndani. Chochote kitachotokea utaniambia. Sawa? Aya, aya. Pamba. Anu ya sima wewe. Anko, anko. Nini? Unataka uniue? Sasa nikuue nini? Wewe unasema
Ah, Fundi umeme na unapanda. Akiamu, unasherekea kifo cha mwenzio, eh? Mtandondoka kama limbu limetoka kupigwa kwenye neti. Bufi bana na kuaminia. Sasa Asma, mimi huko nimepanda mikono mitupu. Natengeneza na nini? Anti! Be! Njoo mamoja. Una shida? Anti, unaenda kutusaidia kifu? Kisu tena? Mbuna usimuni hata akiwa na vifaa? Kwa hiyo unatufundisha kazi? Unatufundisha kazi? He, kwa hiyo ndo amekuwa hayo? Katuletea kisu. Sindia funde? Ndio katuletea kisu. Aya, sawa. Mama. Wewe Asma. Hicho kisu unajua kufanyia nini? Toto inaza umeme. Wewe, kuna shoti humu ujue? Hamna shoti. Sasa unafikiri kisu unaweza kutengenezea na umeme? Asa mimi sijui, nitafanyaje? Unataka unitoe sadaka. Unataka unitoe sadaka Asma. Mimi mjomba wako unajua. Hapa kitoka mamako ni mimi. Wewe ni kaze, faa vivyoote. Yaani Asma, mimi hapa kitoka mamako ni mimi. Katika wa masupa huu mwani. Itchef. Hamna shida dada, mimi nashukuru. Niko ndani. Asma. Fanya kazi. Akiondoka nitakuzuia. Lakini sikuwezi. Asma, kwa nini unafanyaje? Vote bana. Mbona nimepigwa shoti? Anti, njoo mara moja. Fanya haraka. Una shida? Anti, tunaomba hela yetu kabisa. He? Na wapa hela kwani kazi mshamaliza? Utaratibu wetu, tuachukua hela kabisa ndio tuwafanya kazi. He? Makubwa. Kaeta hela bana. Haya basi ngoja nikakuchukulie. Anko, Asma, mbona umechukua mapema sasa? Mtumanye mama shoti, utakufa bure, mbona nichukue changu mapema, masija nikakosa vyote. Kwa hiyo namtabiria kufa Asma, hicho takizibo kweli kikitoto. Vipi tena fu? Amna, anti ni kisu tu kimeondoka bahati mbaya. Pole, ngoja basi nikukulie. Hii kazi ni ngumu sana wewe. Najua. Haya, iya. Asante. Mimi niko ndani. Anti, subiri kwanza. Naomba kwanza kidogo nikuulize. Eti samani, unaweza kaleta vijiti viwili niweze kutenganisha umeme? Vijiti? Nataka nitenganishe umeme usije huku, umeme usiende kule, ili niweze kufanya kazi yangu kwa bora zaidi. Vijiti na vinahusiana nini na umeme jamani? Yesu mebu mwelekeze basi. Hei vijiti vya kubana umeme. Haa, vijiti tena. Basi ngoja ni waleteeni. Kwenye hivyo vijiti ni tunapata hasi na chanya. Tunabana huku na huku. Haya, ngoja mwelekeze. We Asma, tunafanya ye sasa hapa ndo tari. Mwani ye sielewi hapo najua. Hei mungu wangu wee. Nitakufa mimi umu waka. Anko, anko. Semu ujue nini? Si, hatupotezi nini? Hatupotezi mda, mwite. Anti. Oh. Njoo mamoja. Anti, tunakuomba. Ushamaliza kazi. Baada ya dakika 10 tu, umeusharudi. Anachosema huyu ni sahihi kabisa. Kwamba sisi tumeshatengeneza. Fundi kama fundi, kwa Kiingereza wanahitaji by professional. Hivyo hivyo kwa Kiingereza. Nimeshamaliza kutengeneza mambo yangu, nimeweka sawa. Kwa hiyo panapo muda dakika 10 hivi. Basi tayari umeme mambo yote yatakuwa sawa, umeme utakuwa umerudi. Haya, basi asante na shukrani. Usijali dada, sisi ni fundi. Ukitaka tu nafasi yote utatupigia simu. Kwa hiyo mna simu hapo. Mamake huyo. Shoka yangu. Yaani na ugeni. Mambo poa mzima. Mzima. Pole, naona mama kijua kinachoma hatari. Jua linawaka balaa.
Naambie maana nyumba inimeingia mama. Mambo ya matatizo ya umeme mama. Eka eka undani ya pakariki. Ndoa mafundi ambuye kusaidia. Naambiwa baada ya dakika 10. Chacha. Asma. Ndo mafundi ya. Ehe. Chacha. Chacha katuwa kijijini juze na ikimbili tu hapa. Kaja kwa kina Asma, Asma mjomba yake. Chacha tumetoka kijiji kimoja, chacha hajasoma hata darasa moja chacha, tukainuka afundi wa umeme chacha. Wewe. Unajua dela zangu shapa? Ah, shoga yangu hapo umepigwa. Chacha hana ufundi wala Asma hana chochote. Chacha hajasoma, Asma kaja kumtembelea ndugu yake leo mjomba yake mjini hapa. Yaani katika watu ambao ni wachawi, huyu dada mchawi namba 1. Wewe unamwamini kweli huyu? Wewe chacha acha uongo. Kwani umefanya kazi na huyu? Kwa hiyo umeme unawaka uwaki. Wewe ni fundi au si fundi? Mimi ni fundi, si ndio Asma? Unawaka dakika 10 tu. Hebu kwanza ngaa vifaa vyenyewe fundi gani anatumia nani leo? Kisa mimi mwenyewe nilishangaa. Shogango hapo umepigwa. Hapa umepigwa. Sasa sikiliza nipeni hela zangu. Shuka kabisa. Ya nadhuri. Ni upumbavu mstari. Ah nipeni hela zangu. Sasa sikiliza. Sikilizeni sasa ni nipeni hela zangu. Unajua nani nakutaja? Acha wewe. Unajua nini? Hebu uko toa za. Tumapo shinda kwa shogango. 20,000 mama. Leta hela yao. Leta hela usichanganye. Tafuta hela kazi. Hela zangu ziko wapi mwanae? Unja kwanza ni mnamuliwa mwanae. Toa hela. Ziko wapi toa hela? Mimi nasema sema na wewe na mimi mjalipa hela. Wewe. Mwani mtani. Leo utela kulala sigere. Sigerea? Ae, inuka. Atenda kunioshea vyombo. Sigerea ndo wapi? Atenda kunioshea vyombo. Hebu nyanyuka. Sigerea kwani ndo wapi?